Naitwa mzee Babushka. Yeah, wewe. Mheshimiwa mwenyewe. Nakuaje? Honorable. Yeah. That's been a while. Umeingia kwa Lanza? Nimeingia kwa Lanza. Tunaendaje? Naona you made it. Bado mheshimiwa, umeland na ndege bro. Mhm. Yeah. Bana nimekwambia nimeboeka huko home. Eh. Yeah. Kazi mob. Shughuli hapa na pale hata si shoot content. Eh, buda ulienda ocha lini? Eh, ilikuwa date 16. Eh. Na ndio umerudi. Man. Aje yeye nilisema wewe ni special case, lazima nikubebe wa kwanza na Lanza. Manzee. Lanza nimekuwa nikinyima watu waingii bwana. Wewe umekuwa wa kwanza kubebwa. Ah, mimi najua unge ni. Ni vile tu umepiga suti, otherwise unge ingi. Hii ndio suti Obi alikutengenezea. Azi. Eh. Obi nyingine iko hapo. Eh. Ni mambo mbaya. Eh. Mm. Na ule demu wako wa haga haga hivi. Aha. Uh-huh. Anaitwa nani ule demu? Nasikia pia una. Gani wewe? Unasherekea. Gani wewe? Ni aje big man uko poa? Mimi niko poa bana. Eh. Umeamsha kasu benje. Hai na Lanza. Eh manzi. Eh niliona ni aje benje bro. Kofiti. Ko best. Ah umeacha wapi bima bana? Sasa unajua siwezi tembea na convoy manzi. Huwezi tembea na convoy. Eh mimi si mheshimiwa. Mimi hakuna. Umefikia bunga. Ni gani mnataka nikimbiage nao kwa sababu nimeulizwa sana la. Uko na mimi nataka nini bima? Bima, yeah, bima gani? Ziko mbili. Yeah, hiyo M320, hiyo 320. Oh, 320 yani. Chukua namba. Mheshimiwa mwenyewe, tuko hapa na mheshimiwa Babushka. Christmas ilikuwa aje? Christmas ilikuwa poa. 586. Hii suti ni ya Dongabi. By the way, suti ya boy, check in. Steve or Silvio. Steve man. Steve is the guest guy. Steve ni show moja tu na ako na hii suti. Bro, what? Toka ndio imeingia. Hii. Eh. Hii ni pesa. Tumbili bana wewe mheshimiwa imeingia? Imekaa. Ah wewe twende huko bana upate panga laini. Kata huko juu, kata huko juu. Eh, mheshimiwa. Mheshimiwa. Mkubwa. Yes. Sisi ni wa TikTok. Habari. Mheshimiwa. Eh. Wewe kuja na ile nini bana? Sisema hii una kinda. Ah hii si uzi, si kusema ni yenye nauza ni Subaru. Yenye nauza? Ile 742. 742 ga. Si ah ile si yangu, ile ni ya client. Pamoja. Ah wazi, shukrani sana. Ana ukiwa na Babushka unashughulikiwa tu vizuri. Sawa, yani mara that. Yeah. Si ni special case manzi. Mm. Tunakuwa first priority. Ule demu yako Kate. Ah. Ni Kate ama ni nani? Kate Thuku. Eh. Eh. Amefanya nini? Sumemo hata sana bro. Eh vibaya. Lakini unajua ni kanairo wasema wamekuwa wakimkeep busy. Eh. Ajitane mkeep busy. Yeah, wasema. Nimerudi sasa waachane na yeye. Lakini wewe pia uko hocha pia ulikuwa na wale uko na keep busy. Wow. Eh. Abi bro. Mm. Yeah. Sai manze, I'm back. Yeah. Na nimekuja na moto sana. Watu wananiulizia huko Babushka umetulia nini mbaya uko sawa? Ndio na pia uli graduate sasa hivi ni wakili. Mimi ni wakili. Na ni bro unajua wewe kama wakili. Eh. Unaweza sima wasa ulikuwa unauliza kwa unaweza simamia mtu kesi. Eh. Mimi nimeanza kuwasimamia. Eh. Nimeanza kuwasimamia already. Eh. Mm. Kuna client mmoja naweza miss na yeye. Hata hii suti nilidhani ulisimamia harusi. Yeah. Hii hakuna harusi nimeattend. Yeah. Hii ni for events. Ni ya luku tu. Hii ni luku. Nini? Eh. Yeah. Yeah. Special appearance pia. Eh. Yeah. Lazima uwapie kiakili, kiwakili pia. Yeah. Uwakilishe. Eh, yeah. Lazima ni uwakilishe. Yeah. Taka hivyo. So guys, manze sisi tuna cruise hapa pole pole tu hapa. Babushka. Yaani huyo kijana ametoka ocha na ndege. Eh. Yeah. Unashtuka. Yeah. Umetoka ocha na ndege buda, unajua si watu wengi wanaweza hivyo. Pesa kila kitu. Yeah. Money is everything. Mm. Nataka hivyo mzee. Wewe karibu. Ngumu kutafuta lakini karibu Kanairo. Pata. Kutoka Migori mpaka hapa Kanairo sahi ni mangapi? Na ndege. Yeah. Unajua nilikwanza nilimiss flight bro. Ulipa kuja Wednesday, huyu jamaa alimiss flight bana. Sisi nilikupigia nikakwambia. Yeah.
imekuwa noma. Hiyo day kumenyesha kutoka asubuhi. Eh. Yani mvua imeanza kunyesha 4 a.m. na inafaa ni kuwe kwa airstrip 6:30. Wow. Imagine. So mimi sasa vile mvua ili delay, like mvua ili nyesha ikafanya ni delay juu. Kuna vile ningeenda na mvua na pia unajua gari yangu bado ilikuwa iko Nairobi, si kwa Nairobi. Sasa unapata ulienda bila gari. Unaenda bila gari. Oh. Also unaenda airport na nduzi. Nimeenda airport na nduzi. Oh. Fika huko kapata naambiwa huko late. Lakini ishatoka 20 minutes. Sasa ukipanda nduzi, mzee wa nduzi ndiye anakupandisha kwa nini? Azi, napandanga mwenyewe. Kwa sababu kuna video nilifanya ni kama nilikuwa na strike. Uliona? Hiyo video imeenda viral mzee. Ilipiga 4.3 million. Views. Bana, unajua Instagram yangu mimi sasa inanilipa bro. Unalipwa na Instagram? Nimeimonetize. Aje sasa? Tak show. Kama uko eligible utaanza kufanya. Requirements ni followers wangapi? Requirements ni 10k followers. Oh. Yeah. Engagement sasa hapo ndo. Ndio sasa una ngangana kwa engagement ba. Kwa mheshimiwa Babushka. Bado unasimama ama ni ilikuwa chocha? Zi bro, lazima nitasimama. Lazima nitasimama. Wampe constituency, waanze kuzoea mheshimiwa wao mapema. Nyamosese kwa Mosoko ward. Nyamosese kwa Mosoko ward. Kuna watu huko. Bro, like unaona nimekuwa huko. Watu wanasema Babushka, you must buy for this seat. We must give you. Bro, lazima tukupe kiti. Wasee, like kuna kitu wanaona ndani yangu mzee. Enye mimi imagine sioni but wao wanaona. Like wao wana force tu ni kuwe leader. So wao wakitaka lazima pia mimi niwapee. Bro, unajua hapo mimi naweza kupatia kazi, mambo ya kufanya hapo studio, unafanya ma interview utaacha. Mzee bana. Nikupee kazi bro. Nipe kazi kwa constituency. Collar job, white collar job. At least kuna kula manze kama how sweat. Nataka unipe matenda, ukinipe tenda tu kama mbili. Mimi niko sawa. Sawa. Manze. Manze, mimi nashangaa vile una manage kushikilia simu. At the same time. Nina cruise. Una nini? Si ndo maana unasikia kama mimi I'm celebrities nini chauffeur. Manze. By the guys amujuagi. Uko naenda airport ama natoka airport ama naenda event na unataka special driver na kuja hata na gari yangu ama na gari yako, unaona mtu kama Babushka ana enjoy life hapo. Mzee, lakini umenifanyia expensive bro. Lakini umefika bei bro, lakini it's worth it man. Alafu unaona moti nimekukujia nao ni special kabisa. Si unaona filaje gari, unaona vile inaenda. Alafu unajua wewe because nilijua utakuja na suti, hakuna safety belt unaona. But uko safe. Tumefunga belt. Haina safety belt but uko safe. Big man nasema. I appreciate man. Unajua wewe bro, wewe ni mtu unani respect man. Yeah, mimi na appreciate. Like, lazima tujo stand up far bro. Hiyo nayo lazima. Kabisa kabisa. So guys, you have it right there, manze. Babushka is officially in Nairobi. Hapo celebrate. Sasa ndio celebrate yenyewe. Hapo nyuma ni bodyguard wake. Umeona debe? So guys, manze, shukrani sana for watching, man.